Kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium imekuwa mwenyeji wa mkufunzi anayeunoa kikosi cha vijana katika klabu ya Bayern Munich iliyoko nchini Ujerumani. Mkufunzi huyo alikaribishwa kwa mtinange wa kukata na shoka baina ya Diani Tigers na shule ya msingi ya Magaoni uliochezwa katika kiwanja cha Base Titanium. Hatua hiyo ni mojawapo mwa jitihada za kamati ya soka ya kampuni hiyo inayoongozwa na Ahmed Dumila ambaye ndiye mwenyekiti. Alikariri umuhimu wa programu za sampuli hiyo na vile vile tija inayotokana na kuhusisha kina dada katika mchezo wa soka. Today we are happy to host Bayern Munich delegates. They are all coming from Europe. The purpose of them visiting Base Titanium is basically to see how they can partner with us. They have seen our activities in terms of football. We've invested so much. Tumeengage wasichana. Sababu moja katika kuengage wasichana pia ni kuwa, I think kwa muda mrefu sana, wasichana wameachwa nyuma in terms of sports. And I think it's very fair and good to engage them in sports activities. And Base Titanium is looking at ensuring that we have a sports activity for the girls. What I mean is, wasichana pia wanafaa kuwa na wana participate katika michezo. So, hatuwezi kuwaacha nyuma. Sisi kama Base Titanium Football Committee, we purposely engage to ensure that girls are also participating in our football activities. Na ndio maana leo tumealika timu za wasichana wa participate kwa hii showcase ya Bayern Munich visit, and kesho inshallah tutakuwa na timu za boys ambao zitakuwa hapa kuonesha mchezo wao pia. Akizungumza kwa niaba ya FKF, mwenyekiti wa jimbo la Kwale Hamisi Mwakoja alielezea kufurahishwa na mipango ya kamati ya michezo ya Base Titanium, akitaja uwepo wa mkufunzi wa Bayern Munich kama tukio la kihistoria ambalo litaiweka Kwale kwenye ramani ya michezo hapa nchini na kote duniani. Mchezo wa kitaifa sana ambayo inatoka moja kwa moja kutoka Ulaya mpaka Kwale, kwamba kijana wa Kwale anaangaziwa kimataifa. Yeye kama yeye, kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa vijana wetu, na hata ni himizo kwa sisi wengine ambao tuko hapa kwamba kwa nini ama kivipi tunaweza tukaangazia hii soka ikamfaidi si kijana peke yake bali Kwale kwa jumla, kwa sababu kuja kwa Bayern Munich inafungua nafasi katika yale mazungumzo, inafungua nafasi ya kupata vifaa vya kimataifa vinafika mpaka hapa Kwale. Msimamizi wa idara ya mahusiano ya kiserikali wa kampuni ya Base Titanium Bwana Ali Mwasemo pia alipongeza mahusiano mema yaliyopo baina ya serikali na kampuni hiyo, huku akieleza mikakati na mipango yote ya kampuni hiyo inafanyika kwa hisani ya mwongozo wa serikali na ushirikiano mwema uliopo baina ya taasisi hizo mbili. Tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa wa taasisi za serikali, ikiwa serikali ya kitaifa pamoja na serikali ya kaunti, kwa sababu hakuna jambo mmoja kulifanya bila blessing zao. Tukiwa hapa wanaofahamu, hata tukitoka hapa tutazungumza nao, tutafahamisha na lolote ambalo kwamba tutaamua kumfanya baadaye, pia lazima tuwashirikishe na tuwe na wao. Na ningependa kushukuru sana taasisi za serikali kwa kutupatia nafasi kufanya kazi hizi, kwa sababu usingekuwa amepata nafasi na mwongozo, ingekuwa changamoto kwa ushirikiano huko. Asante sana.